Samba Sport Podcast, where stories are told. Hujambo na karibu katika mahojiano yetu siku ya leo, ambapo uko nami Mrasiku Mwadama, na ndani ya nyumba leo tuko naye afisa mkuu wa mradi wa Kumekucha Quest, ambao ni mradi tutakaokuwa tunauzungumzia leo ama tutakuwa tunauchambua kwa kina kujua ni mradi unahusiana na nini ama unaangazia nini kikamilifu. Na nitamkaribisha aweze kujitambulisha, alafu tuendelee zaidi kujua mradi wa Kumekucha Quest ni nini na umetupangia nini. Karibu. Asante, shukrani. Mimi kwa majina naitwa Manisha Kwania, natoka Samba Sports Utajenda, na mimi ndio project officer wa Kumekucha Quest project. Naam, karibu Bi Mwanaisha Kwania, ambapo umeniambia wewe ndio project officer ama tuseme ni afisa mkuu wa mradi wa Kumekucha Quest. Kumekucha Quest ni nini? Mbona imeitwa Kumekucha Quest? Ama Kumekucha Quest ni mradi unaojihusisha na nini? Ama unahusiana na nini haswa? Kumekucha ni neno la Kiswahili, ama kwa kizungu, ama ni pambazuko, ama mwamko mpya unaweza kusema, ama kwa kizungu unaweza sema it's a new dawn. Na quest ni neno la kizungu ambalo neno hili linaashiria mwanzo, ama ni safari, ama it's a journey ambayo watu wanapitia. So Kumekucha Quest ni mradi ambao unahusiana, ni kama mwamko mpya wa safari ya elimu ya kiakili ama mental health, ambapo tunaangalia hususan mambo ya trauma ama kiwewe. Na katika mradi huu tunaangazia tunapania kufanyia kwa vijana. Na hata ukiangalia nembo yake ya Kumekucha Quest, kuna sura tatu: sura ya mtu mkubwa, sura ya kijana na sura ya mtoto. Kwa hivyo hii Kumekucha Quest ipo ili kutengeza ile safari ya mambo ya elimu ya kiakili ambayo inaangazia kutoka kwa mtu mzima hadi wale vijana na wale watoto. Lakini hususan wale targeted beneficiaries ambao tunawaangalia katika huu mradi, ama wale watakwa kamili wa huu mradi, ni watu wa aina mbili: vijana na watoto. Ikisema vijana, tunaangalia kuanzia miaka 18 hadi miaka 24. Alafu tunaangalia tena watoto kutoka miaka 17 kutoka miaka 10 hadi 17. So hiyo ni watu wawili muhimu sana ambao tunawaangalia. Naam, ni kikukata kidogo, umeniambia Kumekucha Quest ni mradi unaopania kuwahusisha vijana kwa sana. Yes. Na mnahusisha vijana wakati wa miaka 18 mpaka 24. Na hao wengine wadogo, watoto kutoka miaka 10 hadi 17. 10 hadi 17. Je, maazimio ya huu mradi hususan ni nini? Kwanza kuna sasa hivi ukiangalia tu habari kwa mfano, utapata kuna a lot of cases za mambo za mental health. Lakini si kwa haraka sana mtu ambaye pengine hana uelewa wa mental health kujua kwamba hii habari inahusiana na mental health. Tukiangalia kwa mfano, unapata habari mtu ameua mwingine, watu wamejitoa uhai wenyewe kwa wenyewe. Na ukiangalia muda mwingi wale vijana ambao wale watu ambao wanafanya hizi cases, utapata bado ni vijana. Kuna mtoto amebuliwa kidogo, ameenda kucommit suicide. Hata kuna habari juzi imetoka ya kwamba mtoto alicommit suicide kwa sababu mzazi wake alikuwa anaona hana furaha tokea katika yule mtoto. Kwa hivyo kuna watu wengi wamezibwa na hili wimbi la ama wingu la mambo ya mental health ama kiwewe, ambapo ni vizuri sana sasa hivi ni wakati mwafaka kuweza kuwaelimisha na kujua kwamba hii athari ipo, na tujue namna ya kujikinga na namna ya kuishi na hii hali ili kuweza kwamba tunaishi katika hali iliyo salama. Watoto wadogo, kwa nini tunategemea watoto wadogo? Hawa watoto tuseme hawajathirika pakubwa. Na ndio maana tunawafanyia tuwawahi na mapema, ili kitabu kifika kama vijana, kwa tumetengeza generation ambayo wako vizuri katika mambo ya mental health, wanajielewa, wanajua mental health ni nini and all that. Nikikukata kidogo. Naam. Kwa hawa watoto wa umri wa miaka 10 mpaka 17. Naam. Je, pengine hamuoni kwa sasa mnapowaingiza ndani ya mradi ule, pengine kuna athari zozote zinaweza zikawakumba, ama mnaona itakuwa manufaa kwao? Hapana, hakuna athari kwa sababu tunawakinga. Ukiangalia vijana kutoka umri wa miaka 10 hadi 17 ni vijana ambao wako shuleni. Wengine wako primary, wengine wako high school. Watoto katika umri huu ndio wale watoto wanajiunga katika magenge mabaya ama
criminal gangs ama juvenile gangs, utapata watoto hawa ndio wanajiunga katika mambo ya drug and substance abuse. Kuna lot of indisciplines in schools, wanachoma mashule, wengine kuna lot of bullying ambao zinafanyika. Hizi vitu zote ukiangalia chumbukizi chake ni kwa sababu hawa watoto wametoka katika kuna chembechembe za mambo ya trauma. Naam. Na kwa sababu ndio ina result kwamba wao wakuwe na hizi a lot of indiscipline classes, a lot of wao kujiunga katika magenge mabaya, hata teenage pregnancy zinasababishwa na nini? Na haya. Watoto hawa wametoka katika familia ambapo pengine wako na lot of issues mama experiences ambazo wanazihapenia katika maisha yao. Na wao pia katika kukua kwao zimewafumba, zinawa affect in one way or the other. So tukiwafundisha mambo ya mental health watakuwa katika position nzuri ya kuweza kuelewa mimi hii hali ambayo inaipitia sasa hivi naweza kujikinga nayo hivi ama naweza kumanage naweza kuimanage namna hii. Tukisema tunawaacha ndio pale tunaweza kuwapoteza. Kwa sababu gani? Ikiwa huyu mtoto kwa mfano anatoka katika familia ambayo ame experience mambo ya gender based violence. Naam. Akifika mtu mzima ataona hakuna other option. Yeye amekuwa pale, zile tabia zimebadilika kwa sababu zile hali za maisha zimekuwa ni zile kutokea ni mdogo paka ameshazoea. So ameshazoea. So akiwa baba na yeye ataendeleza ule mwenendo ambao alikuwa ameupata. Lakini atakuwa hajaona madhara. Kwa sababu yeye anaona ni mambo ya kawaida. Hajui kama kwamba inamaffect yeye kiakili. Kwa hivyo iwapo sisi tutapitisha katika huu mradi anaelewa kwamba hili jambo haliko sawa na mimi limeniathiri na kwa sababu limeniathiri nafanye nifanyie kazi nijue kujimanage ndio isiweze kunibadilisha tabia zangu nikawa kama vile ama likaweza kunifanya nikafanya kitu ambacho hakiko sawa. Naam. Na hawa walengwa mnaopania kuwafikia hawa vijana wakati wa umri wa miaka 18 mpaka 24 na hawa watoto wa kuanzia miaka 10 mpaka miaka 17, je, nyinyi kama shirika la Samba Sports ama nyinyi kama mradi wa Kumekucha Quest wewe ukiwa afisa mkuu mnawafikia vipi wale vijana tukijua ama tukikumbuka kwamba hawako hapa ndani ya Samba wako kule mitaani, je, mnawafikia vipi? Mfumo wa huu mradi kwanza ni kukua na tunawaita community facilitators. Na hawa community facilitators wamechanganyika baina ya vijana wenyewe wa umri wa miaka 17 hadi 24 na pia ambao wako above. Kwanza mfumo kwa nini wengine wako above ni kwamba kutakuwa na ile kama mentorship ambayo inapatikana within the mental health ama kulingana ile project ambayo inafanyika. Sisi watu wazima ambao tumezidi umri wa miaka 24 tunasambaza ule ujumbe ama tunawafundisha ama tunawa mentor wale ambao wako na umri wa miaka 18 hadi 24. Yeah. Then wale wa miaka 18 hadi 24 nao wana mentor wale wadogo. So kuna kwa na ile mentorship intergenerational connection ambayo itakuwa imejengeka katika pale. Naam. Kuwafikia tunawafikia vipi? Kuna vijana ambao ukiangalia umri wa miaka 18 hadi 24 wengine wamemaliza kusoma form 4, wako around, wengine wameform groups ambazo wanakaa, kuna wengine wamekaa tu maskani, kuna wengine wanapatikana wamejiform groups wanacheza mpira. So tunatumia zile nyanja kama zile kuwapata. So katika kuselect wale community facilitators, tunachagua community facilitators. Then hawa community facilitators wanaenda katika zile nyanja tofauti tofauti kama ni maskani, kama ni genge la ama sitaki kusema ni genge ama ni kikundi cha mpira, kama ni kikundi cha vijana wenyewe wameungana kufanya mambo ya kijamii, hao pia ni walengwa. Tunaangalia pia wasichana, hata wengine pengine wako madrasa, wanasoma kule, pia wale ni walengwa. Kwa hivyo tunaangalia walengwa namna kwa njia tofauti tofauti. Pili, kwa watoto tunaangalia mashule kwa sababu mtoto kumpata tu nyumbani hivi inakuwa ni ngumu. Tunaangalia mashule, tunaangalia madrasas, tunaangalia pia wao katika miradi ambayo tuko nayo within Samba pia. Kama kuna watoto ambao wako katika ile area, maana yake mradi huu tunaangazia sana mradi hii area ya Kombani na tunaenda kidogo paka Mabriva, tunaenda Matuga, tunaenda wa sehemu hii ya Kombani tu kwa ujumla. So pia tunaangalia wale walengwa ambao tunawaangalia kama wale already tuko nao katika mradi, pia tuna wao ni wako na fursa ya kuweza kufaidi katika mradi kama huu. Kwa hivyo tunaangalia kila area na tuna select vijana gani. Kila kijana ana opportunity ya kuweza kukua selected kuwa among the beneficiaries ambao wako katika mradi. But cha msingi zaidi tunaangalia yule kijana ambaye yuko very vulnerable. Nikisema vulnerable namaanisha pengine kwao ametoka katika familia ambayo kumekuwa na lot of cases ya mambo ya drug and substance abuse. Wametoka ni familia huku upande nyanja yetu ya upande huu wa Kombani hadi Ukunda paka kuna watu wengi wanatumia mambo ya drug and substance abuse. Kijana mwenyewe pengine kama ameathirika katika madawa ya kulevya pia tunamchukua. Kama pengine
kidogo nitakukata. Kwa hivyo hapo kiniambia mna sana sana macho yenu mmeaelekeza kwa vijana wanaotoka katika familia hizo ama familia vijana ambao wamepitia pengine madhara aina fulani. Je, katika hii kuwatafuta? Utajua vipi kijana huyu ametoka katika familia hiyo ama kijana huyu alikuwa anatumia mihadarati? Asante. Kwanza nimesema tuko na community facilitators. Naam. Community facilitators ni watu ambao wanatoka katika haya maeneo. Na kwa sababu wanatoka haya maeneo wana ufahamu mzuri ama sawa kama pengine hawana ufahamu kamili kuhusiana na wale vijana ambao wako nao. Pia kuna wale watu ambao wanasaidia katika mobilization. Kwa sababu kama unafanya mobilization mahali, lazima uwe na yule mtu ambaye anaelewa pale maeneo, anaelewa wale watu. Ni rahisi kujua kwamba mtoto huyu ama kijana huyu anatoka katika familia hii na kuna kadha wa kadha ambacho kinaendelea katika ile familia. Na pia kama kijana ambaye yuko katika maskani yuko at risk. Labda hiyo maskani hawavuti bangi. Labda hiyo maskani hawako katika genge baya. Lakini yuko katika risk kwa sababu yuko idol. Kwa hivyo ni rahisi kushawishika kuingia pale katika madawa kulevya kwa sababu zile hali ambazo zinapitia. Naona hapa solution lilobaki nifanye ni kuvuta bangi. Solution lilobaki ni kutumia madawa kulevya. Solution lilobaki ni kuweza kufanya nini? Ni kuweza kujiunga katika genge la ujambazi. Lakini tutamuahi na mapema wakati sisi tutapofikia na huu mradi. Na kwa sababu yuko kale pale maskani ndio tutamuinclude kama at risk. Kama nikisema wa vijana ambao tunawafikia mashule, walimu wana uzuri, wana uzoefu kuwajua wale watoto. Huyu mtoto huyu yuko katika maisha gani? Anaishi vipi? Kwao ni wapi? Anaishi na nani? Ana hali gani kule nyumbani? Kwa hivyo wale walimu pia watakusaidia katika kuchagulia wale watoto ambao tunawahitaji katika mradi. Naam, na kuhusiana na hii afya ya akili ambayo mradi huu unajihusisha sana. Je, ni aina gani ya kwa sababu umesema kuwa kuna aina tofauti tofauti za hii mental health ama mental illness. Je, hiki kikundi ama hao mnaopania kuwafikia ni aina gani ya afya ya akili ambayo nyinyi sana mtakuwa mmeitilia mkazo mkijua kwamba mnajihusisha na kijana wa Sisi tunadili na mambo ya trauma. Trauma ni kiwewe. Na kiwewe kinapata mtu yoyote. Na kuna aina nyingi ya viwewe. Na haijalishi kwamba wewe una umri gani ama una umri wa vipi, unaweza kushikwa na kiwewe cha aina yoyote. Kwa hivyo sisi kwa sababu tutakuwa tunaangazia zaidi mambo ya kiwewe, itakuwa ni mwafaka kwa sababu tunawapatia mtu anaweza kujiona yeye mwenyewe amekuwa affected na aina gani ya kiwewe. Kwa hivyo tuta explore vya kutosha ili paka mradi paka mtu mwenyewe aweze kuelewa mimi kama mwanaisha najiona hii hali yangu ni kwa sababu niko na kiwewe cha aina hii. Hakuna kiwewe specific niseme kwa sababu wewe ni mtu mzima na miaka 18 kwenda mbele basi una kiwewe fulani kitakupata. Hapana. Kila mmoja ana uwezo wa kushikwa na kiwewe cha aina yoyote in one way or the other kwa sababu hivi viwewe vina uhalisia wake vile ambavyo unaanzia uko kwa hali tofauti tofauti. In fact sasa ndio zile ambazo tunawaona vijana wanakuwa na misbehavior, kuna magenge, wanajiunga katika magenge mabaya, wanatumia drug and substance abuse, wanakuwa wana hizo bullying zinatendeka kwa mashule, vijana wanaikwa mimba, ama vijana wanakuwa very abusive, wanakuwa katika relations ambazo ziko very abusive, ama utapata kijana anakuwa recruited kwa zile mambo ya violence extremism and all that mambo ya radicalization ni kwa sababu ana kiwewe. Na ni lazima ajitambue ana kiwewe cha aina gani. So generally sisi tutakuwa tunaangalia mambo ya trauma, wakati tunakifundisha trauma and the types of trauma ndio pale mtu atajielewa yeye mwenyewe binafsi ana kiwewe cha aina gani. Hakuna ambacho iko general ukasema hawa ni wa hawa specific hapa. Na kwa sasa hivi ama mwanzoni pia ulipoanza kuzungumza umesema kwamba sasa hivi tumeona vijana wengi walio shule za upili wanachoma mashule sana. Na ukasema kwamba hii hatujasema ni afya ya akili lakini pengine huenda ikawa inachangia. Je, nyinyi kama shirika ama wewe kama afisa mkuu wa mradi huu wa Kumekucha hapa kaunti ya Kwale mkiwa shirika ambalo liko based maeneo ya Kwale, tumeona juzi juzi kuna shule moja tu hapa watu hawakutarajia kama ile shule huenda wangejihusisha na mambo hayo ya kuchoma shule lakini pia nao walichoma. Je, wewe kama afisa mkuu wa huu mradi umepanga nini? Je, utazuru mashule yaliyo maeneo ya hapa kaunti ya Kwale uweze kuwahamasisha vijana ama umepanga nini? Asante, swali zuri sana. Ndasiku
Na nitakwambia kwamba ukumbuke mambo ya mental health. Ikiwa Samba Sports itafanya kazi peke yake, haiwezi fikia kila mtu. Na ni swali ambalo hata jana wakati tulipokuwa na Mental Health Tuesdays, tuweza kuongelea hili swali. Mental Health Tuesdays ni online meetings ambazo zinafanywa ama mazungumzo ambayo yanafanywa online kila Tuesday kuanzia saa 2 usiku hadi saa 3 ili kuzungumzia tu masuala ya mental health ama masuala ya trauma. Na ni moja wapo ya issue ambayo ilikuwa raised katika hilo. Na tukasema ya kwamba sasa hivi sisi kama Samba Sports sisi ni head of the pillar ya county action plan ya psychosocial support. Na kwa sababu sisi ni head tuna wenzetu, haimaanishi kwamba kwa county sisi mambo yote tutafanya. So cha msingi ni kwamba tutaita wale wenzetu tukae chini tuone jinsi gani tutaweza kusaidia wanafunzi wetu. Na tukae tuone ya kwamba pengine shirika fulani litakwenda shule hizi. Samba Sports itakwenda shule hizi. Kwenda tu kuzungumza na watoto. Na pengine tupate wataalamu hata kama itabidi tuweke online classes ama online meetings, mijadala ya online pale pale shule ambapo tutapata wazungumzaji kutoka sehemu tofauti tofauti ili kwamba wale watoto waboreshwe katika hii elimu ya kiafya, waelewe ya kwamba ni hali ambayo inapata kila mtu na wanaweza kukabiliana nayo instead ya kwamba wa act out mpaka wafike namna ya kuchoma mashule, kudhuru wenyewe kwa wenyewe na hata kutia hasara katika shule na hata wazazi wao. So ni swala ambalo already tunalizungumzia na insha Allah tukikaa na other stakeholders tutakamba with strategies ambazo zinaweza kusaidia mashule within Kwale County na hata kwingine kama itawezekana ili kwamba watoto waelewe elimu ya kiafya na waweze kwamba waweze kukabiliana nayo. Naam. Na pengine nikikuuliza huu mradi wa Kumekucha Quest upo kwa muda gani? Ni kitu tu kimekuja siku mbili kuwaonjesha wale vijana utamu alafu kipotee ama ni kitu kitakuwepo na kuwepo siku zote zijazo? Kwa bahati nzuri ama mbaya, mradi huu ni pilot project na ni kama tunapima sasa hivi kutaenda vipi. Na mradi huu kwa sababu ni pilot project iko kwa mwaka mmoja na nusu. So tuko nao umeanza mwezi wa sita kama sijakosea na tutaenda inshallah mpaka mwaka ujao Desemba. Lakini inamaanisha kwamba iwapo huu mradi utafanyika vizuri, tuna uwezo wa kufanya hata zaidi ya miaka 10 ili kwamba watu wetu waweze kuboreka. Lakini ile elimu ambayo tutaachia nayo haimaanishi kwamba mradi ukiisha basi hii elimu imeisha ama hivi vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya vimeisha. Hapana, kwa sababu hii ni tuna equip vijana kupata hii elimu, kuelewa na waweze kusaidia wengine. Kwa hivyo iwapo utakuwa tumekufundisha rafiki, tutatarajia wewe utakwenda kumfundisha mtu mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Hata mradi ukiisha, bado itakuwa ni zoezi ambalo linaweza kuendelea bila wasiwasi wowote. Na umesema kwamba mradi huu kwa sasa hivi kwa kuanzia mtakuwa maeneo ya Mabriva. Naam. Kombani, Matuga, tuko Maganyikulo na mpaka hadi Yeje huku, lakini Yeje iko part of Kombani. Yes. Kwa hivyo kwa sasa hivi macho yenu yako hapa. Naweka tu mahala pamoja kidogo. Naam. Na pengine tu chengine cha ziada ulichonacho kuhusiana na mental health, umueleze mtazamaji ni vipi anaweza kujimudu ama kujikubali akiwa na kile kiwe. Hata pengine mimi pia hapa uko nacho lakini vile sijajua. Mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kwanza tukumbuke kwamba mradi huu umeletwa kwa sababu ya shirika la Great String Network. Naam. Kutoka kwa funding ambayo imetoka kwa GCC ambayo it's a Canadian organization ambayo ina fund Great String Network, then Great String Network inatofund sisi kama Samba Sports Agenda. Na kukata kidogo. Yes. Umesema ni mradi ambao haujatoka hapa kwenu. Haujatoka Samba Sports, si ndio? Umeletwa na Green String. Green String. Lakini kwa nini Green String ikachagua Samba Sports? Kwa sababu shirika lingine lolote ndani ya Kwale. Kwa sababu sisi hata kama tumepata mradi kutoka Green String Network, sisi tumekuwa tukifanya mambo ya mental health kama Samba Sports tokea kitambo, tokea 2018. Na ni kupitia hao Green String Network walitutrain na tukaweza kutrain wengine na tukaweza kufanya huu mradi kuelimisha vijana, kufundisha vijana kuhusiana mambo ya mental health. Na walipopata ule mradi ikawa wao wakaona ile kazi yetu nzuri. Na mpaka Kwale County tumeweza kuchaguliwa kama head of the pillar of the psychosocial a support pillar. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba sisi tumebobea katika hiyo tajriba. Tumekubalika katika hiyo tajriba. Hatuko kwamba sisi ni experts, lakini ni wazoefu na tuna practice mambo ya mental health na ndio maana tuko hapa tukapata huu mradi. So kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia watu ni kwamba mental health
si kitu tu cha hivi hivi. Mm. Ni tukubane, ni kitu ambacho kinatu affect. Na kwa sasa karibia tunatuna kwa ranked nikisema Kenya nasikia kama sijakosea tumekuwa ranked kama watu watatu ambao watu wake wamekuwa affected with mental health. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa kwamba hili jambo ni disclaimer kazo na hatuwezi kulifanya kazi sisi peke yetu. Na hata lazima tushirikiane na watu wengine. So wewe mwenyewe binafsi it's okay not to be okay. Whenever you feel kwamba hauko okay, seek for assistance. Seek for upate usaidizi wa kujua mimi nitafanya vipi. Okay. Na usiogope ukasema mimi sitaki kujulikana kwamba mimi ni mdhaifu ama vipi. Huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa sababu iwapo wewe uko traumatized, basi wewe ni mgonjwa. Na tunamsema katika mambo ya trauma tunasema a trauma which is not transformed it is. Ikiwa wewe hautapona kuhusiana na kiwewe, utakisambaza kwa mtu mwingine. Na unapokisambaza kwa mtu mwingine, yule mwingine kama hatapona atakwenda kusambaza. Kwa hivyo itakuwa ni hatari. Kwa hivyo ni vizuri zaidi kujitambua, kukubali na kufanyia kazi ile hali ulionayo ya kwamba usiweze kuambukiza watu wengine. So it's okay not to be okay. Na tunakaribisha mtu yote. Hapa ofisini kwetu, Samba Sports Agenda, tunakuwa na sessions za one on one iwapo mtu ambaye atakuwa amekuwa affected ama anajiona kwamba ameathirika kwa namna moja au nyingine. Kila Jumatatu tuko na watu ambao wanasaidia watu hapa on one na kila Ijumaa. Kwa hivyo mtu asibaniki. Na Mental Health Tuesdays, every Tuesday tuko na topics ambazo tunazifundisha kuanzia saa 2 usiku hadi saa 3, 1 hour but very beautiful discussion. Kila mmoja anaweza kuingia na tukaweza kusoma pamoja. Can follow up on our pages. Utapata hizo links za kuingia katika meeting. Na ikiwa una chochote cha pengine hawezi kuingia kwenye meeting, umeingia pale kwenye meeting, haujui utaongea vipi, una shida na kusumbua, talk to us. Just write something ukwambie ama utufuate mtu binafsi kama unanifuata mimi unaonesha kwa nia. Pia sasa kwa Facebook najiita unaonesha kwa nia. Ama unaingia katika ile page ya Samba Sports. Unaotema alafu unaweza kupata usaidizi. Kwa hivyo thank you so much. Mtazamaji, ni hayo kwa sasa kama ulivyomsikia afisa mkuu Mwanaisha Kuania ambaye ndiye afisa anayesimamia mradi huu wa Kumekucha Quest. Ameongea mengi. Mimi sina la kuongezea lakini ni ile nimeanza kujishuku ni kama pia mimi ni laki wewe na itabidi pia mimi nitamtafuta ili niweze kusaidika. Na kama alivyokuambia basi ofisi zao ziko wazi, wanapatikana Kombani, ofisi za Samba Sports Youth Agenda ambapo amesema kile Ijumatatu kumradhi na Ijumaa wako nao wataalam kuhusiana na masuala hayo ya mental health. Kwa hivyo kama unajisikia pale umebanika unaweza kufika hapa. Na pia ametukumbusha kwamba kila Jumanne saa 2 mpaka saa 3 wako na ile online session ya mental health ambapo unaweza ukawafollow Facebook, wako Facebook live ama unaweza kuwajoin kwa Google Meet ambapo huwa wanashare ile link pale kila Jumanne ili uweze kusaidika. Kutoka kwangu Nrasiku Madama sina mengi, kwa heri. Samba Sport Podcast, where stories are told.